Kabla ya sayansi ya anga kuendelezwa, baadhi ya watu waliichukulia Biblia kama hekaya. Walakini leo sayansi inathibitisha kwamba Biblia ni kweli. Miaka 3500 iliyopita, dhana ya ulimwengu katika enzi ya shaba ilikuwa mbali na ukweli. Wahindi wa kale waliamini kwamba wanyama watakatifu walitegemeza dunia. Wasumeri wa kale walidhani kwamba anga lilikuwa tambarare. Watu hawakuweza hata kuwazia dunia ikining'inia angani. Walakini, katika kitabu cha Ayubu, kilichoandikwa miaka 3500 iliyopita katika enzi ya shaba, maarifa ya falaki ya kisasa tayari yalikuwa yameandikwa. Naye huining'iniza dunia mahali pasipo na kitu. Biblia inaielezea dunia kana kwamba imepigwa picha kutoka kwenye satelaiti. Kitabu cha Ayubu kiliandikwa miaka 3500 iliyopita katika enzi ya shaba. Kwa kushangaza, maarifa ya falaki ya kisasa yalirekodiwa katika kitabu cha Ayubu, kilichoandikwa katika enzi ya shaba. Katika enzi hii ya kisasa, ni ukweli unaojulikana wazi kwamba dunia huelea angani. Lakini je, ilifahamika pia katika enzi ya shaba? Mnamo mwaka 1687, Isaac Newton aligundua kanuni ya mvutano wa ulimwengu wote na kuthibitisha kwamba dunia inaelea angani. Hadi wakati huo, watu hawakuamini kwamba dunia ilikuwa imening'inia mahali pasipo na kitu, maneno ambayo tayari yamerekodiwa katika Biblia. Hata hivyo, sayansi ilipoendelea, ilithibitisha kwamba taarifa za Biblia zilikuwa kweli. Miaka 3000 iliyopita, Biblia pia ilirekodi mzunguko wa jua. Linafanana na bwana arusi akitoka chumbani mwake, kama shujaa anavyofurahia kukamilisha kushindana kwake. Huchomoza upande mmoja wa mbingu na kufanya mzunguko wake hadi upande mwingine. Hakuna kilichojificha joto lake. Hata hivyo, ilikuwa hadi karne ya 20 ndipo wanadamu waligundua kwamba jua linazunguka katikati ya galaksi. Bertil Lindblad alithibitisha kwamba jua linazunguka kwa kasi ya takribani kilomita 250 kwa sekunde. Imethibitishwa kwamba taarifa za Biblia kuhusu mzunguko wa jua ni sahihi. Miaka 3500 iliyopita, Biblia ilieleza kwa usahihi undani wa dunia. Ardhi ambako chakula hutoka, chini hugeuzwa kwa moto. Ni uelewa wa msingi wa sayansi ya dunia kwamba kuna tabaka za magma kioevu kinachowaka chini ya ardhi tunaposimama. Hata hivyo, kabla ya karne ya 19, watu waliyachukulia maneno ya Mungu kwamba kuna moto duniani kama upuuzi. Ni kwa sababu muundo wa ndani wa dunia haukugunduliwa hadi karne ya 20. Kupitia maendeleo ya sayansi, imethibitishwa kwamba Biblia ni kweli. Miaka 3500 iliyopita, hakuna aliyejua kuhusu mzunguko wa maji. Hata hivyo, katika Biblia iliyoandikwa miaka 3500 iliyopita, mzunguko wa maji ulirekodiwa. Yeye huvuta juu matone ya maji, ayachujayo kama mvua kutoka vijito. Mawingu huangusha chini maji yake, nayo mvua nyingi huwanyeshea wanadamu. Kuna hatua 3 za mzunguko wa maji: mvukizo, mtonesho na mvua. Mamilioni ya tani za maji huvukizwa kutoka kwenye mito na bahari kwa nishati ya jua. Mivuke hii inapofupishwa, inabadilika kuwa mawingu. Na mivuke iliyoko mawinguni inapogongana na kuwa matone ya maji, mvua inanyesha.
Mzunguko wa maji haukujulikana hadi karne ya 16 na 17, wakati Pierre Perrault na Edmund Mariotte walipougundua kupitia majaribio. Pia imethibitishwa kupitia sayansi kwamba Biblia ni kweli. Baadhi ya wanasayansi wakuu zaidi katika historia walisadiki kabisa kwamba Mungu yupo na kwamba Biblia ilikuwa kweli. Mungu ambaye ni mwema aliumba utaratibu wa ulimwengu kwa ajili yetu. Mfumo mzuri zaidi wa jua, sayari na vimondo ungeweza tu kutokana na ushauri na enzi ya kiumbe mwenye akili na nguvu, na kwa sababu ya enzi yake anapaswa kuitwa Bwana Mungu. Ugunduzi wa kisayansi unafunua ulimwengu unaoendana na maoni ya kidini. Kwa hiyo, Biblia ni kweli. Ina kumbukumbu za ukweli wa kisayansi uliotangulia ugunduzi wake katika enzi ya kisasa. Mwenyezi Mungu ameonyesha ukuu wake vya kutosha katika maandiko na sayansi. Tatizo si upungufu kwa upande wa Mungu bali ni ujinga wetu. Ni lazima tuiamini Biblia kwa sababu ndicho kitabu pekee kinachoweza kutuongoza katika wokovu.